MP pale wamesimama MP wa sita. Tuko na mheshimiwa Ojaamong ambaye amekuwa governor Busia County. Sijui ni nini amesahau katika bunge. Amekuwa katika bunge kuu ya serikali kwa muda wa miaka 10. Amekuja kuwa governor kwa muda wa miaka 10. Amekuwa mwalimu kwa muda wa miaka 10. Kwa hivyo amehudumia serikali kwa miaka 30. Sasa tujajua ni nini aswa amesahau katika bunge yenye angatuma tuumuze ama mire maze amuende amlete nyumbani. Kwa hivyo unamwambia nini? Hapo kweli sioni. Hapo kwa sababu amekuwa katika kaunti hili. Kaunti venye inakaa hata kama ni boma lako kweli unasakashika kifagio fanya ni ukaifagia. Naye amewacha na tuambia tushike jembe kama ameshindwa sisi tuchukue jembe tufanye nini? Tuelime. Mimi ni mtoto mwenzake simpigie kura. Kibinafsi mimi simpigie kura. Umpigie kura? Simpigie kura. Unapigia nani? Pale? Pia mamere mase alijiri pati yake. Kwa hiyo pati yake pesa ya CDF hako itaimisa vile nitakana. Kwa hivyo omuse hakuja pale paka watoto wakaanza kutupatia CDF. Mtoto akipata CDF ya kuwa form 1 anamaliza nayo. Akisha faulu kupata CDF anamaliza kwa CDF. But wakati wa Mary akipata CDF mwaka moja tamu ya pili wanafanyo vetting. Wanaangalia aboma wenye kuko kama unashika kidogo mtoto anaondolewa wanaweka mwingine. Hapo sita mkubalia na ye. Sasa umepea red card Ojaamong. Nimepea red card Ojaamong. Mary pia ni yellow card. But kura yangu inaenda kwa Geoffrey Omuse. Geoffrey Omuse. Yes. Aya. Aya. Women rep. Women rep. Women rep. Sijui. Sijui. Hapo ntaona pengine ya ikui. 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 Aya. Evelyn. Senator. Senator, sema ukweli, ukio mtoto amepigania Kenya hii kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, ambaye tunajua hata ikuja katika kaunti ya Busia, ataifanya Busia ibadilike sio jinsi ilivyo sasa hivi. Okay, sasa uko pale governor? Governor, kwa sababu tulikuwa na maagano kwamba ugavana miaka 10 yenda Teso, miaka 10 kuja Uluyani. Sasa kwa hivyo kwa sababu Uluyani amesimama watatu sio ni wanne. Anawe. Waje tumpe utoa majaribu. Ajaribu. Ajaribu. Aya, president. Kwa uraisi kweli, baba mpigania Kenya hii kwa muda mrefu. Saidi ya miaka 50. Yeye ndiye ameleta ugatuzi Kenya hii. Sasa kwa hivyo, wacha tumpe uongozi ya ugatuzi, atuonyeshe venye ugatuzi nitaka nifanye kazi. Asante sana kwa maoni yako. Ulisema unaitwa? Naitwa Kelvin Zakaria Saba. Kutoka Teso South. Teso South. Chakon South Ward. Alafu naibu wa mwenyekiti. Naibu wa mwenyekiti.